Siku chache zilizopita mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda kwa kushirikiana na wamiliki wa vyombo vya usafiri Dar es Salaam wametangaza kuanzisha mpango wa kuwasaidia walimu wa shule za serikali kwa kupatia huduma za usafiri bure katika daladala ifikapo Machi mwaka huu. Baadhi ya watu wamekuwa na maoni tofauti juu ya tamko hilo. Wakizungumza na A3 madereva na Makonda, baadhi yao wameonekana kukubali, wengine kutopenda swala hilo. Huku wengi wao wakilalamikia kuwa hali hii inaweza kuathiri maslahi ya wafanyakazi wa vyombo hivyo. Walimu ni kila kitu katika nchi. Walimu ni kiongozi mkuu ambaye anajua kuongoza jamii. Bila mwalimu singefikia sima katika maamuzi. Kwa mfano mimi nimesoma, najua kusoma kuandika. Mwalimu mwingine kafundisha walimu bila kuleta kazi kama hilo. Mwalimu alikuwa anategemea kuuza ubuyu, karanga, ice cream. Sasa anabisheti shule. Leo hii kila kitu hapana shule hakuna. Mshahara wake mwalimu kidogo, mapato yake hapewi. Mwalimu anadai mpaka anachanganyikiwa. Wanaandamana kila leo barabarani hakuna pesa. Ana miezi mitatu ana mshahara. Kwanza spendi dadara bure kama hivi. Hii mwalimu anachukuliwa hata na beledi wa dada. Waambie madereva kwa sababu wategemea walimu wenyewe. Kama wanawajali. Analipa mshahara. Kama wanawajali. Watafute magari. Kama wanawajali kweli walimu. Hao bwana. Wawachukue wawapelekee gari zao staff binafsi. Waangalie opportunity nyingine ya kuwasaidia walimu kama kuwaletea mabasi. Yaani ndio mpango wa kuwasaidia kuwaletea mabasi au staff. Sio kwa kuna nini hivi, maana yake hizo hesabu hazitashuka hoja. Tukisema hivyo, hesabu hazishuki, tutabaki pepe, si ndio tunaumia, tunatafuta hela huko barabarani. Walimu kupewa nafasi ya kupenda bure ni haki yao, kwa sababu naona watumishi wa serikali, ila mabasi yawepo ya kwao special ya walimu, ikiwezekana na askari wao wanaingia mle, kwa sababu tutawabana sana madereva, na madereva bado wanalipia mambo mengi.